tu, tutakutana jioni. Au nikusindikize? Wewe una maneno mengi sipendi. Rafiki yangu, zama siku sija kutenga ni ubize tu, ubize wa kazi. Mimi nakukumbukaga sana tu. Naambie kuhusu maendeleo ya hapo kijijini. Na kuhusu yule baba Juma pale, jirani yangu pale. Mwenyewe uko sasa hivi mambo yake naona yako vizuri. Shughuli zetu za vikoba tuliahirisha, sisi tuliachana nazo. Tulivyoona umeondoka tukaamua tuachane navyo. Nikupi habari za wapi? Habari kuhusu mwanao Biela. Unajua tangu utoke nyumbani, hali ya Mr. Menja na mwanao Biela imebadilika kabisa. Yaani mwanao ndo gunzo mtaani. Juzi ndo nikakutana naye. Akasema, "Shikamoo mama mdogo." Nikasema, "Marahaba." Hivyo muangalia. Mimi mwenyewe niliumia. Yaani unajua mwanao ndo gunzo mtaani. Kila kipita Biela. Kila kipita Biela. Haujui hilo? Shuleni alifukuzwa kisa ya mimba. Ukimwona mmeo sasa hivi, au kumbuki kile kiwanja chako cha mpira ulichokuwa umeacha kule. Sasa hivi ashauza na kile kibanda chako kishafungwa na ile nyumba yako uliyokuwa umeweka upande mmoja. Sasa hivi shaanguka. Na kuomba fanya urudi. Unajua kuondoka ndio kumaliza tatizo? Kuondoka sio kumaliza tatizo rafiki yangu. Tatizo linakuwa pale pale. Najua amekufanyia mengi, najua kuna siku alikulaza nje. Mimi ndo nilikuhifadhi, najua. Ila yote sawa. Kumbuka tu mema aliyokutendea. Mabaya yote sawa. Rudi na kuomba. Nenda ujifikirie. Na hisi utanipa jibu. Jifikirie na kuomba kama rafiki yako kipenzi. Najua unakumbuka ulivyonishauri kule nilipokuwa nimetoka kwa babana. Babana alivyokuwa ananipiga, alivyokuwa nimemwacha hata mwanangu. Ila nimerudi mimi na babana, sasa hivi maisha moto. Miradi tushafungua duka, tuna genge letu. Maisha yanaendelea kwa kweli. Nakuomba ujifikirie mara mbili utanipa jibu. Uwe na siku njema. Kajifikirie kabisa, utanipa jibu. Kwa heri. Kwa mganga wabishi yodi kwa mganga. Kwa mganga wabishi yodi kwa mganga. Ndio. Wela. Kwa mganga wabishi yodi kwa mganga. Ndio binti, nakuona. Karibu. Njoo binti, nakuona. Ndio karibu. Rudi kinyume. Kwa mganga hapa. Lazima rudi kinyume ndo masharti hapa. Kaa chini. Kata mizima jitukia. Ndio. Eleza shida yako binti. Shida zote eleza toa sauti. Mimi mganga nilikuwa nina shida. Ndio. Niliomba shuleni kwangu nipandishe cheo na ninadharaulika sana, nataka niwe mkuu wao. Ndio. Tatizo lako limekwisha. Ndio binti. Mganga naomba unisaidie dawa. Hapa ndo umefika. Kwa mganga kidevu. Sasa binti. Tatizo
tatizo lako ndogo sana. Nakupatia dawa. Dawa hii naomba uiweke kwenye mlango wa mwalimu mkuu wa ofisi. Tumeelewana binti? Tumeelewana? Nakupatia dawa binti, tumeelewana? Nakupatia dawa. Ni mfupa wa tembo, tumeelewana? Utunze kwa makini binti. Shika nikupatie masharti. Dawa hii utachimbia kwenye mlango wa mwalimu mkuu. Tumeelewana? Na baada ya siku 2 tu ila mwalimu atafukuzwa. Kitu tutakalia wewe. Kitu tutakalia wewe. Kuanzia leo nyota yako imesafishika. Tumeelewana binti? Pokea. Pokea. Lakini usisahau pongezi kwa mganga. Baada ya kufanikiwa naomba urudi hapa kwa ajili ya sadaka. Tumeelewana? Tumeelewana? Unaweza ukaenda. Kwa mganga wa bishi yodi, kwa mganga. Kwa mganga wa bishi. Baby, mambo vipi? Poa. Uko vizuri? Niko vizuri. Za siku 2 3. Vizuri. Kila nikuangalia nakumbuka mbali. Kweli? Kweli kabisa. Jana nakumbuka jinsi ulivyoniokoa na hili yani nilikuwa nawaza sana baby. Kwamba kupitia hili sasa hivi ningekuwa jela. Lakini ulichokifanya cha maana kabisa. Yule bwana kumsingizia tayari yuko jela, afu sisi tupo uraiani tunakula maisha. Unajua tena. Naelewa. Ulifanya kitu kizuri. Sasa baby nijiulize. Nikikutaja wewe, huyu mtoto wetu akizaliwa. Sawa. Ataishije? Atakuwa ananiuliza mama, babangu nani? Tamtaja nani? Kama nifanye vile. Kweli kabisa. Kupitia hicho naomba nikupe zawadi baby. Zawadi gani? Hebu fumba macho basi. Sawa. Usifumbue. Usifumbue kabisa mpaka nikwambie. Sawa baby. Usifumbue kabisa. Sawa, mimi sifumbue. Nataka nione iko kitu. Ai, nyosha mikono. 1 2 3. Wow. Fumbue. Fumbua. Unaona eh? Si mwa baby. Asante. Sasa baby. Hii simu imekuja kwa ajili ya maisha mapya. Najua nimeharibu maisha yako. Ulikuwa mwanafunzi. Kwamba siku moja utakuwa daktari. Kwamba siku moja utakuwa nesi. Labda ungekuwa rubani. Lakini sasa yote najua mimi ndo nimeharibu. Lakini pia umenistiri kupitia upendo. Kwa hiki nilichokifanya nahisi ni kidogo baby. Ninachokuomba niamini mimi niko na wewe bega kwa bega. Asante baby. Lakini baby, ndio umenipa hii simu. Sawa. Mimi sibii kutumia simu. Sasa baby. Ndio maana tuko mahali hapa. Na hapa hatujaja bure wala sio kwa bahati mbaya. Hii simu nitakufundisha. Pia kwenye hii simu kuna pesa. Kupitia hii simu uko na mimi. Kwa muda wote ukinihitaji unanipigia. Baby uko wapi? Nataka nikuone dakika 2 ishafika. Kweli? Kwa kuwa bado hatujaanza maisha. Sasa hivi akihitaji tu kumsikia baba unanipigia simu. Kwa sababu hii nimekuingia line ya TTCL. TTCL. Salio halina cha masaa 24. Ukiweka vocha mpaka mwaka mzima. Wow. Kwa hiyo dakika humu azishi unaongea mpaka tani yako. Kwa ni kujipimia, napiga dakika 2 napiga dakika 3. Sasa akikuhitaji usiku. Na baba chumba changu kiko hapa, cha baba kiko hapa. Atakupigia kweli nikwambie. Sasa hapo tutamfariji. Kwa kuwa wewe na mimi ni mwili mmoja. Unamgusa tumboni naambia baba huyo. Unajua yeye kama hivi. Kama hivyo sasa. Kwa hiyo tayari hapo anahisi yuko na baba yake. Unajua ana baba bora. Baby naomba nisikaribie mtu. Sawa, mimi niende nyumbani nikapike. Naendelea kazi zangu za barabarani. Kila muda nipo natembea nitafuta riziki. Sawa, huku natafuta kwenye bodaboda naimarisha kibanda chetu cha matunda. Kwa nataka ukije ukute mazingira safi. Najua utapenda. Utapenda sana tu. Utafurahia pia. Kweli? Ndio. Mimi niende baby. Basi nikuage.
mama Chinyablo, Chinyablo, Chinyablo. Yani ule muziki nilikuwa naupenda kama muziki. Nani kila? Rafiki yangu. Baba Mjera. Sawa. Uko wapi? Mimi niko huku. Njoo niko huku kabisa, mimi niko naendelea na tu shamba huku na palilia magugu. Niko nalima kidogo hapa. Sinajua ndo msimu mwenyewe. Hayo mane Chinyablo, Chinyablo. Mbona umetokezea huko? Na wakati njia zilikuwa ni nyingi pale, ungelipita pale ungelipata haraka, lakini nishasaka yani nimekuchaka sana mwanangu. Lakini umenijuaje kama niko huku rafiki yangu? Nimefika pale kwako. Sawa sawa. Nikamkuta binti yako Biera. Biera. Nikamuuliza mzee Mja yuko wapi? Kaniambia uko shambani. Sawa sawa. Sasa njoo una mashamba mengi. Shamba la chini kule. Kakutamo tunyanyanya. Umeshapora na nyanya. Tayari. Umzidi kutuombea na sisi tuzidi kulima kama hivi. Kawaida. Hivyo hivyo. Ndio na sisi tunataka hivyo. Sasa nikahangaika. Ila baadaye nikakuona unaimba ndio nikakuita. Ule muziki wetu nilikuwa najikumbusha kazi yetu kale ka zamani. Kwenye ujana wetu, kwenye uzee wetu, eti ujana wetu, kwenye uzee wetu. Mama Chinyablo, Chinyablo. Agengage. Kwani kwa kanyunye tulikuwa tunazipiga mimi na wewe. Hizo zetu. Sasa subiri kwa. Sawa sawa. Lakini kuimba na kucheka huku. Unajua kwanza mimi ni mzee wa Makawa. Na kujua vizuri. Mzee Msufu Muhammad Masakawa. Na kujua vizuri. Kuna mambo hayako sawa. Kwako. Sio kwako wewe hapo. Sawa sawa. Ili jambo limenisokota, limening'ata, limenira kiufupi. Nikasema nikikaa nalo nitakuwa sijafanya sahihi. Nitakuwa nifanye makosa. Sawa sawa. Sasa ikabidi nije pale, ndo maana nikamkuta mtoto wako, nikauliza kanambia huku. Na mimi nikabidi nikufuate. Tena hapa ni pazuri. Hakuna watu angalieni shambani. Mimi huku si unajua napendaga kulima chini. Hakuna mtu atakayetusikia. Kuna matatizo nasikia wanakuzungumzia. Kwa mtoto wako. Lakini rafiki yangu acha nikwambie. Habari unazosikia zinaweza likawa ni kweli ama sio kweli. Lakini ni kweli. Unazosikia ni kweli kwa sababu mimi ndugu yangu nimepitia changamoto nyingi sana. Kama unavyojua mtoto wangu Biera, nilimsomesha nikampeleka shuleni. Lakini bana akadanganya na vijana wa bodaboda, wakambebesha mimba. Walipombebesha mimba, mimi kama mzazi nilivyoletewa ile barua, nikasema mimi kama mzazi nichukue hatua moja niende kwa mwenyekiti. Nilipoenda kwa mwenyekiti yule mtoto wakampiga. Walipompiga akamtaja kijana na yule ni bodaboda. Bodaboda. Na yule kijana alikuwa amepiga wanasema suruali fupi, yani mimi alikuwa amepiga mimi kabisa. Sasa hata kama mtoto wangu asingelikuwa anasoma, nikajiuliza, hivi huyu mtoto kweli anaweza kunanilii kuolewa na kijana kama yule? Licha ya hapo mambo yakaendelea. Kama unavyojua mimi ni mfugaji humu kijijini. Mifugo yangu inakufa kila siku. Mara pengine unaiba. Sasa hivi siwezi nikafuga kuku hata kataga mayai. Sasa wewe hauko bure. Kiufupi hauko bure. Siko bure. Washakuchezea tayari. Mimi kunichezea? Tayari washakumaliza. Unataka kuniambia mimi nani ananichezea? Wananichezea mimi ni mdori? Wewe sio mdori. Wewe sio mdori. Yani wananichezeaje yani? Kwa nini wananichezeaje yani? Unajua kwenye mazingira ya jamii watu wote sio kwamba wako sawa. Wengine hawakutakii mema. Wewe una maendeleo. Kiufupi wameshakuchezea. Yani wamekuroga. Wanataka wakushusha. Sasa wacha kukusaidia. Sawa. Kuna mtaalamu mmoja yupo. Yule ni kiboko matatizo. Umesema mtaalamu, sijakuelewa mtaalamu. Namaanisha mganga. Wale waganga wa kienyeji wa wale unaopikisha vidude vile. Wale kwa kilugha chetu tunasema wafumu. Wafumu hao. Sawa sawa. Kesho nabidi nikupeleke. Ina maana yule mganga anaweza kutatua matatizo yangu nilionayo mengi. Nimekwambia yule ni kiboko, mwisho wa matatizo. Labda nikupe mfano. Sawa sawa. Kuna yule jamaa anaitwa Abduli. Ile duka lako unaona lilivyo shine. Wateja wanavyokuja kwa kasi. Abduli namjua. Wewe. Na mimi naendaga najikopa pale. Yule jamaa. Sawa. Tayari. Yaani yule jamaa kule kwa mganga yule. Na yeye ulimpeleka au ulimpeleka wewe? Labda ngoja nikuibie siri. Hata mimi unaona kwenye kawa namna gani? Pale kwenye kijiwe kile tukali. Tayari. Ina maana na wewe umeshaenda? Tayari. Sawa sawa. Sasa kesho jiandae asubuhi na mapema. Uendelee kutereka kwenye rami. Unataka kuniambia wewe utanisaidia utanipeleka kule kwa mfumu
Yaani mambo yangu yote matatizo Nimekwambia unarudi kwenye lami. Shwa. Yatafyu. Shwa. Wewe ni rafiki yangu. Lazima nikuondelee matatizo, uendelee kuserereka kwenye lami. Shuu. Ana mama chinyaburo. Chinyaburo kengage. Chinyaburo. Rafiki yangu hizo ni enzi zetu. Na unakumbuka kipindi tuko kwa Kanyunye kule. Tulikuwa tunazipiga mimi na wewe. Hapo sasa. Nikuache. Haina shida. Na umenikuta mimi ninapalilia hapa ili Biera aweze kuenda chooni na maana mimi haina shida. Na mimi wewe nikaandika kahawa ili watoto nione kama utaenda wakanya. Haina shida rafiki yangu, nakubali sana. Umenikuta mimi anapalilia hapa. Haina shida. Lakini rafiki yangu, na mimi nilikuwa ninalima hapana. Hii jembe niende nyumbani. Ina maana amenifurahisha. Nimekuja hapa nina mawazo lakini ameyaondoa yote.